vyote vinapita, vitu vyote duniani wewe. Shalom, shalom wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni mimi Bwana na Mwokozi Yeshua Kristo, ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yenu nipate kuwakomboa na kuwapa milki ya ufalme wa mbinguni. Naendelea na lile somo ambalo tumeachia pale, lakini mwanzo leo ninataka nieleze swali fulani. Niliulizwa hapa tu online ya kwamba na mambo yakisema kwamba unyakuo utatokea, wale wafu waliotangulia, waliolala katika imani, sijui atafufuliwa ama kuko vipi, sijui ako wapi. Hilo swali nitalijibu. Kwanza maandiko yakisema na itakuwa siku za mwisho wafu watafufuliwa, walio hai hawatatangulia waliokufa, kwa sababu waliokufa tayari wameingia paradiso. Siku ya unyakuo tuelekei katika Yerusalemu mpya, tunaelekea paradiso. Yerusalemu mpya itatokea baada ya dunia ya leo kukunjwa kama karatasi, kama maandiko yanavyosema, na kuchomwa moto na kuangamizwa na wote wanaotenda ubatili. Mimi ndimi nitakayerudi mara ya pili katika utukufu wangu, na nitamshika nabii wa uongo na yule joka kama Ufunuo isemavyo, na kumtupa katika ziwa la moto. Haleluya! Amen mtakatifu. Haleluya, kirimo saidra glory. Haleluya, ribikia risa. Nami nitamtupa kwenye moto wa milele. Hiyo ndiyo unabii iliyosema. Sio yule Mnazareti atakayerudi. Mnazareti anafaa onekane muda mfupi ujao huu. Kama nishaondoka tu mnaona ishara yake, na wale watakatifu walio na Roho Mtakatifu wataanza kuinuka na kuondoka. Wataanza kudisappear and they appear in New Jerusalem. They will disappear. Wataanza kudisappear duniani na wanaapia paradiso. Wanaapia paradiso. Kwa hiyo kutakuwa duniani watu wetu wamepotea, hatuwaoni. Wengine watasema it is rapture that was being preached by the Messiah. Hallelujah. Kwa hiyo ikisema wafu watawatangulia, tayari wako paradiso. Na jambo jingine ikisema siku za mwisho wafu watafufuka, haimaanishi watatoka makaburini. Wafu ni ninyi ambaye hamna Roho Mtakatifu. Itakuwa siku za mwisho, parapanda italia, wafu watafufuka. Parapanda, nenda kwenye Isaya 18, nenda kasome tu, uteremke kidogo, mstari wa 7 wa 8. Utapata wakikwambia nao wakipiga tarumbeta, wale watu walio karibu na nchi ambayo ipo karibu na Ethiopia. Wakipiga tarumbeta, sikieni mwisho umefika. Wakiwaambia mwisho umefika. Hasa kupiga tarumbeta ni kuhubiri, na kuhubiri huku ndo sauti ya tarumbeta. Ndio maana ukasikia nalimuona malaika watatu akipita angani na injili ya umilele, akiwaambia msipokee chapa ya 666, na pia akiwaambia mcheni Bwana kwa kuwa hukumu yake imefika. Kwa hiyo tarumbeta, hiyo parapanda kulia, hiyo parapanda ni injili hii ambayo naihubiri, ndio inawafufua. Ndio wafu wanasikia na kufufuka, na ndio ninyi mnaisikia na kufufuka, ni kuokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana hakuna mifupa itakayotoka kaburini ikaamka tena ikapaa mbinguni. Imeandikwa damu na nyama haviwezi vikaurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ni mafundisho ya theology. Hakuna mtu ataamuka sijui makaburi atatetemeka sijui. There is nothing like that. Mungu anataka roho, sio huu mwili. Huu mwili haufai kitu. Mungu ni Mungu wa uzima wa roho. Kwa hiyo hawa waliolala mavumbini, kama walitenda utakatifu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wapo kwenye uzima wa milele, paradiso. Na kama hawakutenda, wako kuzimu, sio jehanamu, wako mangojeo. Jehanamu haina mtu. Kuna bahari ya moto na kuna kuzimu. Ziwa la moto ni kuzimu, bahari ya moto ni jehanamu. Bahari ni ulimwengu, kwa hiyo jehanamu ni ulimwengu kivyake. Sio kwamba jehanamu sijui ni mtoni kubwa iko na moto. Jehanamu ni ulimwengu kivyake, ulimwengu wa mateso. Haleluya. Yaani kama Mungu atawatupa kwenye ulimwengu wa mateso na kuwasahau huko, atawatupa huko na anawaachia shetani huko, anawasahau huko kabisa.
Kwa hiyo utakuwa ulimwengu wa dhiki, taabu. Kumbuka pia ziwa hili la moto ni roho. Hii kuzimu ambayo inawatesa watu hii pia naye itateswa huko. Kumbuka huko pia shetani atateswa. Na kumbuka shetani hata si malaika, shetani ni kerubi. Shetani ni kerubi. Kerubi ni tofauti sana na malaika. Kerubi is the high ranking angel. Kerubi is the high ranking. Hao ndo wanamuonanga Mungu hivi kwenye kiti cha enzi. Tena kerubi haishi kwenye mbingu ya pili, anaishi mbingu ya tatu. Kerubi anaishi mahali ambapo panaitwa sehemu ya wazee. Sehemu ya wazee wa siku. Mzee wa siku. Ndio kerubi wanakaa. Kerubi hata hawajawahi sikia injili. Kerubi hawajawahi tenda dhambi. Hallelujah, glory. Kerubi hawajawahi tenda dhambi. Malaika walishawahi tenda dhambi wakatubu. Malaika walikuwa mbingu ya pili. Nawafundisha mambo ambayo ni magumu, lakini nitawafundisha mkijazwa tu na Roho Mtakatifu wote. Nitaanza sasa kuwafunulia ufalme wa mbinguni unavyokaa. Malaika walikuwa mbingu ambayo sisi tunaenda. Malaika walikuwa New Jerusalem. Kwa hiyo hawa malaika wakaanza kuhubiriwa injili. Kulikuwa na wana wa Adamu wawili katikati ya malaika, Gabrieli na Mikaeli. Ndio maana hao ndio wameonekana tu kwa Biblia peke yao, Gabrieli na Mikaeli. Na kama Agano Jipya naliwaambia Yehova si Mungu, Yehova ni malaika. Ndio maana Paulo anasisitiza, anasema wale wanaabudu malaika. Yehova ni malaika. Na nilifundisha ile somo hapa. Yehova ni malaika katika ufalme wa mbinguni anayesimamia utakatifu. Ndio maana alikuwa anaua Israeli, wakitenda tu dhambi anaua, akitenda dhambi anaua, akitenda dhambi anaua, kwa sababu yeye ni malaika wa utakatifu. Lakini sasa hawa injili ikahubiriwa kwa malaika. Wale ambao walibaki wenye dhambi wakashushwa, wakateremshwa kuzimu. Na wale ambao walitubu wakapanda kwenye unyakuo wa malaika mbingu ya tatu. Wakaunganika, ndio maana wanakizunguka kiti cha enzi. Sasa huko kuko vizuri. Lakini hawa wakashushwa. Pia wanadamu tutafanyiwa hivyo. Wale watakaotii utakatifu watapanda New Jerusalem, mji ya asali na maziwa. Wale ambao watabakia wenye dhambi na kufuata injili za uongo watashushwa kuzimu pamoja na mashetani. Sasa swali langu ni hili. Shetani anahubiringi injili ya uongo. Yaani kitu kitakachompeleka tu watu wengi katika jehanamu ya moto ni injili ya uongo. Si hata maisha haya ya dhambi, ni injili za uongo. Maana zinakufanya unakosa uoga wa Mungu, zinakufanya unakuwa mbaya sana kuliko mwenye dhambi tu mlevi. Mlevi akiacha ulevi kweli anaokoka. Mimi najua kuhubiria Mkristo na mlevi, najua huyu mlevi ana asilimia kubwa ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Mkristo ana asilimia jana, kwa sababu amezoea kumdanganya Mungu. Amezoea dhambi katika mbele ya madhabahu ya Kristo, mbele ya madhabahu ya Mungu. Sasa angalieni hapa. Nikisema hivi watu wanashangaa. Angalia katika maandiko matakatifu. Utaona Yesu anasema, nimekuja kwa walio wangu amenikataa. Makahaba, wazinzi, walevi, watoza ushuru ndio walimkubali. Ndio maana alionekana akikaa na kula na kunywa nao. Wakakasirika tena, kwa nini mwalimu wenu, rabii wenu anakula na kunywa na wenye dhambi? Yeye akasema, watu waliopona wahitaji daktari, lakini watu ambao ni wagonjwa wanahitaji tabibu. Na sasa swali ni kwamba ni wagonjwa namna gani? Wao Mafarisayo hawajapona. Wanasema kwamba wamepona lakini hawajapona. Ndio maana nawaambia msifuate maisha ya Mafarisayo. Wanapenda kusalimiwa masokoni na kukaa mbele ya masinagogi wakitukuzwa na kuitwa rabii. Wanaitwa mwalimu, pastor, mtume, aposto. Wanajisikia vizuri wakiitwa evangelist kwa sababu ni magugu. Ninyi ni ndugu na ni watumishi. Mnatumikia sheria za Mungu. Sio kwamba ni watumishi wa kwenda kuhubiri. Mtumishi ni mtu ambaye anazifuata sheria za Mungu. Kwa hiyo unazitumikia. Ndio maana baada ya dhiki ni faraja. Ndio maana baada ya taabu zako wewe utavikwa taji. Taji ni malipo. Umefanya nini ndio ulipwe taji ya uzima? Ni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Umetumika kwa kuzishika sheria za Mungu. Umezitumikia sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni nini? Ni roho ya mwana wa Adamu.
Kama umejazwa na roho ya mwana wa Mungu ndani yako, wewe unamtumikia Mungu. Na hiyo roho ya mwana wa Mungu nini? Ni mahubiri. Maandiko yanasema mwili wangu haufai kitu, lakini maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Sasa nimeshaeleza kidogo, nataka tuingie vizuri. Ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo uzima wako uko katika mahubiri unayoyapata kila siku clip. Hizi maklipu ambazo mnaziona hizi zingine low quality, zingine quality gani? Hizi ndio zitahukumu. Mungu anafanya low quality kwa sababu nini? Kwa sababu ya makusudi. Kusudi lake ni kwamba kuhukumu. Wakristo ni wambea. Nenda mtandaoni utaona. Wanazunguka tu huku, wanazunguka huku. Amina, nimebarikiwa. Baraka zako ziko speciali sana, ni za mapepo. Sasa nataka nikueleze ilikuwa imebaki kuhusu yule kipofu na mwanamke aliyetokwa na damu. Mwanamke aliyetokwa na damu, kumekuwa na wahubiri wengi. Nisikilize kimakini. Kumekuwa na wahubiri wengi wanahubiri. Mwanamke aliyetokwa na damu aligusa pindo akapona. Nami nakuambia mama leo, nenda kaguse, na ujasiri huo utapona. Nenda kaguse. Gusa mama yangu. Hata wale ambao mnasema ni wa ukweli, nenda kaguse. Alikuwa ananuka na dhambi, utapona. Je, hiyo ni tafsiri ya hicho kitabu? Ndiyo, ni kweli, ni tafsiri ya kitoto sana, tafsiri ya watoto. Lakini ngoja nikupe tafsiri ya watu wazima. Mwanamke ni nini katika maandiko? Nenda Ufunuo 12 mstari wa 1, itakwambia nami nikaona mbingu zikafunguka, nikamwona mwanamke amesimama juu ya mwezi. Na kusomea, sipendi saa zingine kutaja kitabu hicho, naomba nikisome. Ufunuo 12 mstari wa 1. Maandiko yanasema, na ishara kuu ikaonekana mbinguni. Haleluya, glory. Mwanamke, sikiliza kimakini, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Umeona mwanamke? Mwanamke ni nini? Ni kanisa. Kwa hiyo yule mwanamke ni kanisa, lakini alikuwa anatoka damu. Anatokwa damu. Ile damu ambayo alikuwa anatoka ilikuwa inanuka. Ilikuwa inafanya nini? Inanuka. Kwa hiyo kanisa linatoka damu inayonuka. Na kumbuka imeandikwa, kwa damu yake ulimwengu umekombolewa. Kwa damu ya Kristo ulimwengu umekombolewa. Na hii kanisa inatoka damu inayonuka. Yesu anaenuka. Na damu inafanya nini katika maandiko? Biblia inasema Yesu alipodungwa mkuki ubavuni, ukavutwa, damu ikatoka na maji. Siku zote mtu anapokatwa ubavuni anatolewa mke. Adamu alikatwa ubavu akatolewa Hawa. Yesu anakatwa ubavu, tunatoa maji na damu. Vitu viwili vya kumwandaa mke. Maana mke wa Yesu si mmoja, ni dunia nzima, ni watakatifu wote wanaitwa bibi harusi, si watakatifu. Bwana harusi ni nani? Ni Yesu. Lakini viungo ni viwili. Maji, watu wanakimbia ndani ya bahari kuwaogesha wenzao kwamba wanabatiza. Maji ni neno la Mungu na damu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa linatoka Roho Mtakatifu anaenuka. Kanisa ni mgonjwa, anatoka Roho Mtakatifu anaenuka. Ndio hawa wahubiri wenu. Hata wale ambao ni wa ukweli wanatoka Roho Mtakatifu anaenuka.
hawezi akauona ufalme wa Mungu. Wanatoka, Roho Mtakatifu anainuka. Na huyu mwanamke maandiko yanasema aliugua miaka 12, 12. Inamaanisha 12 disciples wa hili kanisa linalotoa damu inayonuka. 12 ni wanafunzi wote. Kwanza 12 inasimamia wanafunzi, na inasimamia mitume, inasimamia manabii, inasimamia wainjilisti, inasimamia wachungaji na waalimu. Wote wanatoka damu inayonuka. Kumbuka, damu kwenye mwili wako huu, your body, si damu iko kila mahali. Maandiko yanasema wengine ni wainjilisti, wengine mitume, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine manabii. Sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni nini? Ni kanisa. Yule mwanamke ni nini? Ni kanisa. Kwa hiyo hii damu iko kwa mkono, kiungo cha kwanza, kwa kichwa, kiungo cha pili, kwa sikio, kiungo cha tatu, kwa pua, kiungo cha tano. Haleluya. Kwa hiyo pua ni mwinjilisti, ako na damu inayonuka. Sikio ni nabii, ako na damu inayonuka. Mkono ni mchungaji, ako na damu inayonuka. Kwa hiyo hii damu iko kila mahali kwenye hii kanisa ambayo linamwabudu Yesu, linasema limeokoka. Hiyo damu inayonuka imesambaa kila mahali mwilini. Sasa usidhanie kuna mhubiri wa ukweli kwenye kanisa kama haya. Ndio maana mahubiri zao ni za kupapara papara tu. Ni za kukurupuka tu. Haleluya. Huyo mwanamke akaazimia. Kwa hiyo kanisa lazima limguze Mwokozi, pindo lake. Vazi ni nini? Katika roho, vazi ni mawili. Vazi katika roho linamaanisha utakatifu, si ndio? Nikivaa vazi jeupe nimevaa utakatifu, nikivaa vazi chafu nimevaa ni dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo waliguza vazi, waliguza utakatifu wa Yesu, wakapona. Kwa hiyo ninyi siku za mwisho lazima mguze utakatifu wa Mwokozi na mnapona. Nadhani mnanielewa. Lazima mguse utakatifu wa Mwokozi, pindo la utakatifu wake, na damu inakauka. Lakini msipoguza hamtapona. Maandiko yanasema mwanamke huyo aliazimia rohoni mwake, nitagusa tu, sitamwambia mtu. Inamaanisha alikuja kwa ujasiri na aliamini huyu ndiye Mungu aliyevaa mwili. Nagusa utakatifu ni kufuata. Kisha nguvu zikamtoka Yesu. Kwa nini nguvu zilimtoka? Na ni nguvu gani? Biblia ikisema nguvu ni gani? Sio hizi nguvu za nina nguvu. Nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kamtoka Yesu, akaingia yule mwanamke. Kauliza, nani aliyenigusa? Kwa sababu nini? Amepokea yule roho wa uzima. Kumbuka, hauwezi ukapona pasipo Roho Mtakatifu, si ndio? You can't be healed. Hauwezi ukapona pasipo roho. Kwa hiyo aligusa ule utakatifu na roho akamuingia kupitia ule utakatifu ambao amegusa, mpaka Yesu akahisi kuna mtu amegusa utakatifu wangu, na Roho Mtakatifu akitie ndani yangu, roho yangu ikaingia ndani yake, nimehisi. Lakini sio kuhubiri kutafsiri mnavyotafsiri hivi. Yule mwanamke alijipenyeza kwa watu. Ndilo kanisa lipo. Kuna makanisa yatajipenyeza katikati ya Mafarisayo. Kuna watu pia. Kanisa inamaanisha, kanisa yenu inamaanisha pia wewe. Think as an individual. Wewe ni kanisa. Penyeza katikati ya Mafarisayo, uguse utakatifu wangu, roho wangu ajae ndani yako, utakuwa umepona. Lazima uazimie rohoni mwako. Lazima you must believe me first. Usiponiamini hutawahi kunielewa. Na ubiri muda wote, hata nikiamua tu
una kansa niseme nikuponye, utaamini bado. Yani utanielewa tu, sio kwamba utaamini, yani utanielewa. Maana imani huwa ina unlock the spiritual thinking. The faith unlocks the spiritual thinking. Kumbuka uko locked. Lakini ukiniamini tu na unakuwa unlocked na unaanza kuelewa Biblia vizuri. Nimeeleza mwanamke. Nadhani mmepata taswira. Nataka nieleze yule kipofu. Hiyo kitabu nilikuwa nimekiweka hapa. Nataka nieleze yule kipofu. Sijui ni kitabu cha Mathayo ama, lakini nadhani ni Yohana. Ndo hapa, Yohana 9. Kwa hiyo yule kipofu sikiliza. Nataka msikilize hapa. Yohana 9. Mimi naanza 9, nitasoma vifungu mistari nikiruka, lakini natumai wewe utapata full compact gospel. Utaenda usome full kwa wakati wako mzuri, usikose. Underline the Bible. You must. Hii clip, write down the Bible. When you read, underline it. Sio dhambi ku underline the Bible, so long as we understand. Aya, sikiliza hapa. Yohana 9 naanzia 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope macho. Watu watakuja wahubiri, utasikia wahubiri wakisema alipakwa tope kama Yesu aliponya kwa tope. Na ujasiri, chukua maji haya, maji yalitumika, nunua hii mawe. Hao ni wezi, lakini kuna wale wanaosema ni wa kweli. Pia atakuja, gusa to, atakugusa utapona leo. Hapana. Sikiliza, muda nilipo 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kumbuka nuru inafanyaje? Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate. Kutema. Haya, kitabu hiki, kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akapuliza pumzi ya uhai puani mwa Adamu. Lakini hiyo pumzi ilitokea wapi? Si Mungu alichukua pua ya Adamu, akaweka mdomo, akafanya, si ndio? Inatoka pumzi ndani yake, inaingia damu. Hapa Yesu anatema mate kutoka mdomoni mwake tu, anatengeneza tope. Maandiko amesema sisi ni mavumbi, si ndio? Alitema mate kwa vumbi. Hii kutema mate na kutengeneza, huyu ni mwana wa Adamu. Ni fumbo la kumaanisha mwana wa Adamu. Mate si ni mwili. Mavumbi si ni huu mwili wetu. Mate imetoka ndani, yani huo uzima. Yani ni kama kuna kitu kimeumbwa hapa. Kuna roho imeumbwa hapa, na ni roho ya mwana wa Adamu, maana imetoka ndani ya kinywa chake. Hayo mate ni roho iliyotoka ndani yake, na akatengeneza mtu. Maana ametumia vumbi. Tunajua mavumbi ni ya kutengeneza mtu. Akaroli mavumbi, kuroli ndo kuumba. Kwa hiyo mwana wa Adamu anaumba roho ndani yenu, ndio Roho Mtakatifu ndani yenu kwa mahubiri anayohubiri, ndio yanaumba roho, ndio kuumba. Akatema, hii ni fumbo, akachukua akatema. Mavumbi ni ya kuumba mtu kwanza, alafu tunajua akatema, hiyo ni pumzi ya uhai. Hayo mate yana uhai ndani yake, akatema. Ndio maana Adamu alipulizwa uhai na Mungu kutokea kinywani, naye Yesu anatoa uhai kinywani mwake na anatengeneza mtu hapo. Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani ya moyo wako. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali ni Roho wa Yesu. Hakusema ni Roho wa Mungu, alisema ni Roho wa Yesu anayekaa ndani yangu. Maana ile tope ilitengeneza mtu,
akapakwa hapa. Watu wanadhania ni kufumbua hii macho. Hapana. Yesu alisema nimekuja duniani ili wanaoona wasione. Ndio hii hapa. Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Kwa hukumu ni kwa injili. Maana injili ndio inahukumu. Kwa hukumu ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Kwani Yesu alikuja kuwafunika watu macho, kuwafanya uwe kipofu, mtu anakuwa hivi. Yule kipofu alifumbuliwa macho ya rohoni. Msiangalie kwamba alifunguliwa macho ya mwilini. Alifunguliwa maribo sandra kadre sedre mesedre lai. Alifunguliwa macho ya rohoni. Ndio ya mwilini mnaweza ona kwa tafsiri za juu. Nimekuambia na tafsiri za watu wakubwa, sio watoto wadogo. Watoto ndio wanatafsiri alifumbua. Miujiza inafunza. Miujiza sio kwa sababu ya show off. Ndio maana nasema David is a false prophet, kwa sababu yeye miujiza yake ni ya show off, ya mashetani. Shetani anataka wamwamini yeye ni Mungu. Lakini muujiza ya Mungu ni ya kufundisha. Ndio maana huu muujiza tope ni mwana wa Adamu, ni Roho Mtakatifu wa mwana wa Adamu. Alafu unakuja ya kwamba kipofu akapakwa. Kipofu, maana Yesu amesema nimekuja ili wasioona waone na wale wanaoona wasione. Yaani wale wanaosema wameokoka, wanamjua Mungu, ni watakatifu, wasione. Yaani mahubiri ya Yesu makanisa hayawezi yakaona, yanaona ni uongo na ni ubatili. Lakini wale wenye dhambi kama huyu amefumbuliwa macho ya rohoni, wale ni vipofu. Si Yesu aliita Mafarisayo ni viongozi vipofu, wanaongoza vipofu wanatumbukia shimoni. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huyu amefumbuliwa macho yake, amefumbuliwa macho, si kipofu katika roho, amefumbuliwa macho ya rohoni. Ili tope kwenye ulimwengu wa mwilini mtaona ni tope limepakwa akapona, lakini kwa rohoni ili tope ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tope ni Roho Mtakatifu ambaye amewekwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anafumbua macho yako. Na Roho Mtakatifu ni nini? Maandiko yanasema amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Yohana 6:63. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni maneno. Maneno ni nini? Ni injili ambayo nakuhubiria, ndio inafumbua macho haya, ndio unafumbuka ili wewe ambaye hukuwa unaona. Ya kwamba kuna watu wanaona Biblia, wanasoma, wameelewa, wameshika Warumi 5, Warumi 6, Warumi 8, yani ni kama wao ndio wanajua Biblia, wameshika vifungu kama akina Ndacha, wameshika vifungu kabisa akilini mwao. Lakini wewe ambaye hujashika, sasa ndio maana Kristo anafumbua ili wewe uone, na wale akina Ndacha ambao wameshika vifungu wasione. Ndacha ni mfano wa Mafarisayo wa kizazi hiki. Haleluya. Ndio maana kwa nini Mafarisayo wanaambiwa wasione? Kwani Mafarisayo walikuwa vipofu. So walikuwa tu macho yao yanaona. Sikiza hapa. Akawajibu, nitasoma 27. Sikiliza hapa 20 na ngapi? Naanza 21. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Waliogopa Wayahudi kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Sinagogi ni makanisa. Mtu akimkiri Yeshua ni Mungu, yule ambaye mnasema alisulubiwa ni Mungu, atatengwa na makanisa. Sasa hiyo kitu ndio inakwenda kurudia kwetu sisi. Mtu atakayenikiri mimi kuwa ni Bwana na Mwokozi atatengwa na makanisa. Lakini sikiliza, vipofu wakaendelea hapa ambao walikuwa wanaona sasa hawaoni. Akawajibu 27, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Umeona wamemkataa. Wamekuwa vipofu. Ni vipofu sasa. Yule kipofu anaona. Wanafunzi wake, wanafunzi wa Musa.
sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yeye hatujua atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjua atokako, naye alinifumbua macho. Twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Umesikia, ule mtu aliyefumbuliwa macho sasa hivi anasikia. Sasa hivi anaelewa Biblia tofauti na hawa Mafarisayo. Huyu mtu anawaambia hivi, nafurahia sana hapa. Anasema yule mtu akajibu, yule ambaye amekuwa kipofu. Simekuambia amefumbuliwa sasa macho ya rohoni, anaona vizuri nuru ya Mungu. Sasa akasema yule mtu akajibu 30. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Ni ajabu ninyi hamjui atokako, ninyi mnamkana. Yani ni ajabu nyinyi mnamkataa na yeye amenifumbua macho. Kwa hiyo sisi hatufumbuliwi kama dunia, tunafumbuliwa katika roho kwa kuelewa injili ya Mungu na kuacha dhambi. Macho yetu yanafunguliwa na kuwa na macho masafi ili tuone ufalme wa Mungu. Kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua, sikiliza kimakini. Huyu mtu sasa amejua kumbe huyu ni mwana wa Mungu, lakini hawa hawajajua. Sikiliza, huyu mtu akasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Sasa wewe ukinisikiliza unashangaa, huyu mtu kwa nini anaeleza Biblia kwenye namna fulani ambayo sijaona wahubiri wengine? Kwa nini anafundisha mafundisho ya Biblia? Kama mfano nitawapatia, mwanangu mmoja alinieleza, alinitumia ujumbe ambayo nabii fulani alimtumia, akamwambia jihadhari sana na mtu huyo. Huyo nabii ni tunabii tu mitandaoni tu, vijana hutu twa Tanzania Ukweli Ministry hivi. Akanitumia akaniambia huyo mtu akasema jihadhari sana na mtu huyo. Lakini huyo mtu namtaja tu. Ngoja nimtaje, mimi sipendi mafumbo, kitu ni ukweli. Mungu anataka hivyo. Huyo sio anaitwaje, Nabii Amos. Lakini kumbuka huyo mtu anamkataza huyu asinisikilize, lakini kila klipu ninapotupa anasikiliza. Kila mahubiri, kwa sababu unaona mtu akikufuatilia sana, kuna venye YouTube studio inaonyesha huyo Nabii Amos ananifuatilia sana, lakini anamwambia huyu jihadhari. Sasa sijui Mungu wenu yupoje? Mungu wenu anaweza akasikiliza nabii wa uongo tena mkaendelea tu kunena kwa vilugha tu Kwa sababu mimi najua Mungu wa ukweli. Nikiangalia tu nabii wa uongo hivi, ukimwangalia hivi unasikia kukereka, unasikia kichwa inakuuma mpaka unaacha. Huyo ndio Mungu. Lakini huyu wenu unaweza ukasikia injili ya shetani bado ukaenda unashanderize. You must repent, you people. Kwa hiyo anamwambia jihadhari. Lakini nilifurahia na jibu la huyo mwanangu akamuuliza kama huyu mtu his teachings are Bible based. Akauliza huyo nabii, sijui Nabii Amos, lakini sidhani kama ni nabii, ni mtu tu ambaye anamtafuta Mungu, lakini akinena kwa lugha na anaanza asema Bwana majeshi. Ni kwa sababu ni kutamani sana kuwa nabii. Sasa akamwambia, hebu tufikirie, mbona anahubiri vitu vilivyo kwenye Biblia? Sasa hiyo jibu inafanana na hapa ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Unaona, sasa huyu mtu sio kama Mafarisayo. Sasa ameanza kujua mtu mcha Mungu, Mungu huyasikia maombi ya yule mtu ambaye Mungu humcha. Umenielewa? Kwa hiyo sio kama Mafarisayo wa kusoma maandiko na wayatendi. Yeye anasema tunajua Mungu hawasikii wenye dhambi. Unasikia statement zake venye ni nzito. Huyu mtu ambaye amefumbuliwa macho. Unaona statement zake, sentence zake venye ni nzito, ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Unaona statement zake venye zina wokovu ndani yake. Kwa hiyo amepata wokovu mzuri kuliko hawa ambao wanamkataa Kristo.
Kama haujamwamini Kristo, huna wokovu. Wewe hujaokoka, huna wokovu mzuri. Wewe mwenyewe ni shahidi wako. Najua watu wanajijua wenyewe. Akasema pia, akaendelea akasema, bali mtu akiwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukagundua akili ya mtu huyu. Kwanza alikuwa anajitenga na dhambi. Kuanzia tu kufunguliwa macho, akaanza kujitenga na dhambi. Maana anasema tuwajua Mungu hawasikii wenye dhambi. Akaanza kujitenga na dhambi. Sasa ukianza kuokoka lazima jambo la kwanza anza kujitenga na dhambi. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu, huyu mtu alikuwa tayari kuwa mcha Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Bali mtu akiwa mcha Mungu, kidogo niruke tu kitabu cha Matendo ya Mitume nikueleze kumcha Mungu ni kufanya nini. Matendo ya Mitume 2:42. Matendo ya Mitume 2:42. Maandiko yanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Fundisho la mitume. Mitume walifundishwa na nani? Na Yesu. Yesu ni nani? Kristo. Wakiwa wakidumu katika fundisho la Kristo, fundisho la mwana wa Adamu, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali kila siku. Kumcha Mungu ndio hivi vitu vitatu: kudumu katika mafundisho, kuumega mkate, na katika kusali. Swali nitakuuliza hapa, kumega mkate ni kufanya nini? Unakuja kwangu kama sisi Waluhya tunapenda ugali. Nakwambia hebu mega ugali. Sijakwambia kula, nimekwambia mega. Na pia unaweza ukamega bila kukula. Hapana, ukimega unakula. Kumega ni kidogo. Ndio maana watu ambao na wahurumia watu ambao ndio wana roho nzuri, lakini watu ambao mnasoma hii Biblia kumaliza haitakusaidia. Haitakusaidia. Mimi sijamaliza hii Biblia na unaona elimu ambayo naifunza sijaimaliza. Na niliwaambia venye mtasoma Biblia. Anza kitabu cha Yohana, nenda Mathayo. Sijawahi soma kitabu cha Luka nikamaliza mimi. Sijawahi kusoma kitabu cha Marko. Nakwambia nimesoma tu vitabu viwili. Kitabu gani? Nienda Yohana, kutoka Yohana ilikuwa inaelezwa na Mathayo. Na Injili ikaisha hiyo. Nikaenda Matendo ya Mitume, nikaenda leta za Paulo karibu 2-3. Hata Waebrania sijawahi kusoma yote. Lakini najua tu Biblia kwa sababu maandiko ndio lazima ujue. Lakini je, tunahubiri Injili waliohubiri mitume ama tunahubiri Injili ya Yesu mwenyewe? Haya utajijua. Lakini ukienda sijua, nishawahi kusoma Kumbukumbu. Kumbukumbu ni kitabu kizuri sana. Kizuri sana. Kumbukumbu na kitabu cha Kutoka. Hivyo vitabu Kumbukumbu na Kutoka. Wafalme sijui kama nishawahi kusoma. Na hivi vitabu vya manabii, kitabu cha Isaya sijawahi kusoma. Nasomanga tu kavasi kamoja hivyo. Sijawahi kusoma. Vitabu vya manabii achaneni navyo. Vitabu vya manabii achaneni navyo. Soma utakatifu. Ukishakuwa mtakatifu ndo utaenda manabii. Nenda kasome sasa hivi ya Isaya. Uone mambo ambayo hutawaelewa vitu ambayo unasoma. Hutawaelewa. Lakini soma utakatifu. Ndio maana mimi nilisoma gani? Soma Mathayo. Usianze na Mathayo, anza na Yohana, rudi Mathayo. Nenda Matendo ya Mitume uone jinsi mitume wanatembea katika roho. Rudi katika Kumbukumbu usome utakatifu. Soma na Kutoka. Kutoka na Kumbukumbu. Utaona mambo ambayo dunia inafanya ni kinyume na Biblia. Mimi kitabu cha Mwanzo sijawahi kukisoma. Sijawahi kukisoma. Ndio maana nawaambieni, sikiliza, tulikuwa mahali kumcha Mungu. Nasikia hapa kumega mkate. Hawajasema kukula mkate yote, ni kumega, ni kukula kidogo. Na katika kusali, kuna tofauti ya kusali na kuomba. Kuomba ni kama neno jenyewe tu ambalo linasema ombeni. Kuomba ni kutaka kitu. Lakini kusali sio kutaka kitu, ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Na maandiko yamesema ufalme wa mbinguni utekwa na wenye nguvu za Roho Mtakatifu. Tangu nyakati ambazo Yohana alimaliza kuandaa njia, akaja Kristo. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba ufalme wa mbinguni hutafutwa kwa nguvu. Na hiyo ndo ufalme wa mbinguni utafutwa kwa kusali.
Mathayo inasema bali salini hivi, Baba wetu uliye mbinguni. Hiyo ni sala ambayo ni ngumu kuifanya. Sio jinsi mnavyofanya ati Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo sio hivyo, iombo hivyo. Hiyo sio maombi. Hiyo sio maombi. Ni kama uambie mtu, nishawahi kufunza kitu kama hicho. Hiyo ni format ya kuomba, lakini hauwezi ukashika kwenye akili. Hasa kama ushiki, what next? Look for the Holy Spirit. Anza kutafuta roho wa uzima tu. Hallelujah. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuomba. Warumi 8:26 inasemaje? Roho hutusaidia kwenye udhaifu. Hatujui kuomba. Hatujui inamaanisha hatuwezi kuomba hiyo sala. Tafuta roho. Roho utafutwa kwa hivi. Roho Mtakatifu anatafutwa hivi, kuumega mkate na kusali kila siku. Ndio maana nawaambia imeandikwa, tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, yote utazidishiwa. Kwanza inamaanisha kuna cha pili na ndo kazi. Yaani hilo andiko lina apply asubuhi. Ukiamuka, soma mega mkate. Kuumega ni kusoma. Nataka unasoma kifungu kimoja cha Biblia. Kimoja tu, yani unasoma tu mahali kidogo penye pameshiba vizuri. Kidogo tu, usisome hata chapter moja umalize, hapana. Kidogo tu na unaanza kutafakari na unaomba toba. Na unaenda kazini. You will be very successful. Ukitaka kuwa rich, you will be rich. Ukitaka kufanya nini, hiyo vitu vyote vitakuwa tu. Ndo kumega mkate na kusali ndo toba. Kusali ni Baba, unisamee, unitakase, unirehemu, unionee huruma. Mimi ni mwenye dhambi kuliko wote. Kubali. Mimi ni mwenye dhambi kuliko wote. Bwana unioshe, unitakase. Mungu wangu Yeshua unikomboe Bwana. Ninakubali maandiko yako na utakatifu wako. Baba, umesema ya kwamba nisipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu sitauona ufalme wa mbinguni. Bwana unisaidie niishi maandiko yako. Bwana unitakase, unihurumie. Uniondolee nguvu za mapepo ya usherati. Uniondolee nguvu za zinaa. Baba, roho ya hasira, roho ya kutenda dhambi, roho ya hasira ninaikemea katika jina la Yeshua ipate kushindwa. Bali unisimamishe tena Bwana, nisiweze kuanguka. Unikumbuke siku za uhai wangu, nikatende sawasawa na mapenzi yako. Niwe mcha Mungu na mtu mwenye haki. Bwana unisaidie niishi kama upendavyo. Hiyo ndo maombi, hiyo ndo sala, hiyo ndo kusali. Sio kwamba mahitaji ni kusema tu Bwana naelekea kazini uniongoze. Umeshaomba. Lakini ile ya kusali, Bwana unisaidie, Bwana unitakase, simama na mimi, unifundishe njia yako, nipate kukujua, usinipite Bwana, unapowazuru wengine, haleluya. Baba unizuru, usiniache, mimi ni mwanadamu, peke yangu sitaweza, mimi ni maskini na ni kipofu, niko mhitaji Mungu wangu, naomba unikumbuke, naomba usinipite, naomba usiniache, Baba, kama jinsi ambavyo ulizuru nyumba ya Zakayo, Mungu wa amani, upate kunizuru leo. Nyumba yangu ni chafu, ina uchafu. Nyumba yangu ina dhambi Bwana. Kwa damu yako ulimwengu unakombolewa. Yeshua uliye hai, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyechoka, Mungu usiyelala. Makosa yangu yote yamejulikana mbele zako. Dhambi zangu zote zimefunuliwa machoni pako. Baba, nitaje kipi usichokijua? Hiyo ndio maombi. Nikitaje kipi usichokijua? Ukasema njoo tusemezane, dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, Bwana utaniosha. Neno hilo ni uzima. Uzima wangu upo katika maandiko hayo. Kristo uliye hai, Bwana Mungu nipe nguvu za kusimama na kutenda kama upendavyo. Haleluya. Unirehemu dhambi zangu. Bwana unisamee Bwana. Makosa yangu yameanikwa mbele zako. Sifai hata kuangalia macho yangu juu mbinguni. Nikimbilie wapi Bwana? Milima ipi itanifunika uso wako utakaposhuka na tarumbeta? Baba, nitakuwa wapi? Ama nitakuwa aibu Bwana? Bwana unisaidie nisiwe aibu. Bwana uniinue nisiwe aibu. Unifanye niwe hai tena. Mimi ni mtu niliyekufa katika dhambi za asili, dhambi za mababa, dhambi zinazokuja, dhambi zangu mwenyewe. Kristo uliye hai, tazama madhabahu yote ya familia imenifunika. Tazama njia zangu zote zimejaa damu za wanadamu. Tazama njia zangu ni giza. Naona mabonde na milima mikubwa. Mungu wangu uko wapi? Bwana unisimamishe. Omba
kila siku maombi hayo bila kutarajia Mungu kukujibu. Akikujibu leo, sawa, utaendelea kuomba hivyo mpaka kufa kwako. Na mfumo huo, tarajia kuomba. Usiombe kwamba nimeomba leo Mungu atanijibu leo. Hata akijibu leo, kesho naendelea na mfumo huo tu. Roho atakuja. Jioni ukienda kulala, asante Mungu, siku yangu naifunga kwa maovu yake. Bwana Mungu, nimeteleza. Ulisema ninyi bila mimi hamwezi lolote. Kristo Yeshua, Mungu wangu, Bwana Yeshua, unirehemu, unitakase. Hallelujah. Hurimasi ala gaisaisi. Hosai. Siwezi tena kuomba kwa Kiswahili, naweza nikaomba tu kwa lugha kwa sababu ya ule uwezo na imani. Umeona nimeomba kwa ujasiri. Umeona nikienda Baba mtakatifu, asante tu. Kwa ujasiri. Asante Mungu wangu mtakatifu. Na kushukuru na kuinua Bwana Mungu wa haleluya. Kama una Roho Mtakatifu tayari umeanza kunena. Haya, nilikuwa na kufundisha na kusali. Ni kila siku mambo haya. Lazima uombe jioni, lazima uombe asubuhi. Pasipo hiyo wewe hujaokoka. Wewe ni mbea tu. Wewe ni kuangalia tu. Kenya ametokeza Kristo. Na nitatokeza. Yani mambo yanaenda kubadilika mwaka huu mkubwa. The revival is going to hit the ground. Na I'm happy watu wataokoka. Huyo mtu akaendelea kusema, tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu anayefumbua macho ya kipofu anaendelea kuongea. Huyo mtu ameojua neema ya kweli, lakini hawa bado wako kwenye neema ya uongo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu, sikiliza majibu ya vipofu. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi. Wakamtoa nje. Umesikia? Injili ya huyo mtu ikakuwa tofauti na ya Mafarisayo. Wakamtoa nje kwa hasira. Akawaambia, mtu ambaye nimezaliwa kipofu, nimefumbuliwa macho. Mtu ambaye sikulijua neno la uzima, nimefumbuliwa, nimelijua. Mtu huyu atawezaje kutafsiri Biblia hivyo kama hakutoka kwa Mungu? Watu walishangaa na mafundisho ya Yesu Kristo kwa sababu alihubiri kama ninavyohubiri. Alikuja na injili mpya. Wakasema ama imewekewa mshangao, ama kwa hasira. Ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, na unatufundisha sisi. Unasikia? Unatufundisha sisi. Yani wanachukia mafundisho hayo na hiyo injili mpya ya watu waliofumbuliwa. Unatufundisha sisi. Hawataki kufundishwa ukweli. Wakamtoa nje. Yesu, namalizia, akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Umesikia? Kitu kikubwa ni kumwamini tu mwana wa Mungu. Wamwamini mwana wa Mungu, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Umeona huyu mtu amefumbuliwa sasa, yupo vizuri, anaelekea mbinguni. Amejua injili zile za zamani za ukora. Ni nani nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona naye anayesema nawe ndiye. Akasema, mimi ni Kristo mwana wa Mungu. Huyo mtu alifanyaje? Akasema, naamini. Umesikia? Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia. Kusujudu ni kuokoka. Kusujudu ni kutii maandiko. Akamsujudia. Kwa hiyo aore akisujudiwa hivi, do you think he's not an antichrist? Huyo ni shetani mkubwa sana. And I will always demolish him. Nitamwharibu next year. David Awor will be shameful. I tell you. That man, he will not have a place to hide the face. And I'll make sure I step on that python's head. I'll make sure I step on that great old snake, venomous one, because he gives out venomous teachings.
that destroy people and make them live under his cult. That is a cult. There's no difference between Mackenzie and David Awor, because David Awor is a very, very great false prophet running a cult. And that cult will end next year. We are going to have something we call the knowledge of holiness in the country. And the people will know the truth and the false message. Sikiliza, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Basi baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu yakaa. Asanteni sana. Pia wenye ukoma kutakasika nitakuja kufundisha. Nitakuja kutumia miujiza ya Yesu kufundisha. Ukoma kutakasika pia ni jambo ambalo liko katika roho, na kuna miujiza fulani pia ukiweza kuniuliza, unaweza niuliza hizo miujiza, kisha nitakumbuka na kuja kufundisha. Asante sana, mpate kubarikiwa. Neno la Mungu liwasaidie nanyi muelekee katika ufalme wa mbinguni.